tulipoanza ilikuwa tunaanza na sub county level kwa sababu hakukuwa na ward administrators. Hawa kina Mashando hawakuwa. Walipoingia kina Mashando tukatoka sub county level tukaja mpaka ward level. Tukaingia Tiwi na ward zingine. Tulipopata village administrators tukaingia mpaka kwa village. Kwa sababu ugatuzi ndio huo, kila tunavyoshuka ndivyo tunavyosonga karibu na mwananchi. Kwa hivyo kwa hii serikali inastahili sifa kubwa sana kuwa katika ngazi hizo zote za serikali mpaka ile ngazi ya chini, hii serikali pia imefika huko. Haikuridhika na Kwale peke yake. Imeshuka mpaka Tiwi na Tiwi kaenda mpaka kwa villages za Tiwi. Mpaka hii village ya Sport London iko kwa budget ya serikali ya Kwale. Sasa kufuatia hilo, you know, governor kweli anaweza karakaja ali mwananchi. Ama huyu naibu atakuwa kweli afikirii mwananchi? Yafikiria mwananchi kwa sababu yataka maendeleo yafike mpaka huko mashinani. Serikali nyingine bado mpaka saizi hawana village administrators. Na hao ward administrators ni haraku bambanya. Ina maana huko kuna shida, lakini hapa kwetu sisi hatuna shida. Mwananchi anazungumza na mwananchi anasikizwa. Baada nyinyi kutoa maoni yenu, hawa maengineer ndilo jukumu lao kubwa kuhakikisha kila oni wao wanaliangalia kimtazamo ya oni hili linaweza chukuliwa kwa muda gani na linahitaji fedha kiasi gani. Governor Mkono weta ubo hivyo amewaachia maengineer wafanye hiyo kazi. Na hawa ufanya kazi kulingana na sheria za uhandisi. Wamefunzwa kupeana viwango vya fedha kwa kila mradi kulingana na sehemu, kulingana na mradi wenyewe na kulingana na muda ambao mradi utachukua. Wakimaliza hapo sasa, kila chief officer pamoja na waziri wa hiyo department, kama ni agriculture, kama ni elimu, kama ni hizo wizara nyingine, wao wanatathmini hizo budgets kwanza. Alafu baadaye budgets hizo zote zinaletwa kwa waziri wa fedha ambaye anaziunganisha. Ndio kuwe na uhakika kwamba kila wizara imepata haki yake. Hapo sasa ndio governor ataitisha mkutano pamoja na mawaziri wake. Tukikutana ni kuangalia yale maono. Na governor, kama kuna ono ambalo ni muhimu la watu wa sehemu fulani lakini limesaulika, ni kipindi kama hicho cha governor kutetea watu wake. Na watu watatetewa mpaka pale basi budget itakuwa iko tayari. Kwa hivyo ile budget ukiangalia inakwambia Tiwi hii ndio miradi yake. Na hiyo Tiwi pamoja na village units zao, miradi yao ndio hii na pesa zao ndio hizi. Na huyu governor hata kama anatoka ward ya Mavumbo na hata naibu anatoka ward ya Ramisi, lakini ikija masuala ya ugavi wa fedha za kila ward, kila ward inapata haki yake kwa sababu governor huyu ni governor wa ward zote 20, si governor wa ward moja. Na pale ndani katika bunge kuna msimamizi wa kila ward. Kwa hivyo nyinyi watu wa Tiwi mko na msimamizi wenu pale. Wale nao sheria imewapatia miezi miwili, siku 60, kuangalia hiyo budget, kuzungumza na wananchi, kuelewana, mpaka wakikubaliana basi wanaruhusiwa kuipitisha vile ilivyo. Na lao kuna mabadiliko, basi sheria inasema 1% ya budget nzima wao wanaruhusiwa kubadilisha. Kwa hivyo kama MCA ameona kuna kitu fulani labda ni muhimu zaidi kwa watu wa Tiwi lakini hakiko na wakati wake ni huu, basi kama haitapita ile 1% wanaruhusiwa kubadilisha. Governor amemaliza, imeenda bungeni. Kwa hivyo wabunge wanapoiangalia budget na wanahakikisha kwamba hii budget iko sawa, basi uipitishe ile budget na governor akatia saini. Na governor Mvurya toka 2013 mpaka saizi hakuna hata mwaka mmoja ambao alikataa kutia saini budget ya Kwale kwa sababu waheshimiwa wamebadilisha miradi. Yeye amekuwa kisaini kwa sababu kama ni mabadiliko yamekuwa kifanywa ndani ya sheria, sio kinyume cha sheria. Baada hapo ni jukumu la governor na team kuweza kuwapatia wananchi miradi. Sasa hapo ndio muhimu hapo. Kwa hivyo katika masuala ya governor kuongeza hapa, sijui aongeze hapa,
Ilo alimusu kwa sababu halifanyi ilo yeye anafuata wataalamu vile wanavyomshauri. Na sheria za ECD, governor yeye haiti wanakandarasi kwa ofisi yake kuambia wewe chukua hii ECD hii. Wewe chukua hii. Na wewe chukua hii. Kuna sheria za ununuzi. Wataingia kwa mitandao huko, wagaragazane huko, wale ambao watashinda huko ndio watapewa hizi kazi. Kwa hivyo ukiona contractor amekuja hapa, ameletwa na governor lakini kupitia mtandao ambao umekubalika kulipwa kwa contractor. Basi wizara zote wakifanya vile, sisi tutachungulia pale ndani tuone wizara hii imesema kuna miradi yao kadhaa ni ilipwe. Wizara hii nayo hivyo hivyo. Tukipata kima cha kutosha, namjulisha mstahiki governor kuwa kuna haja wanakandarasi walipwe. Kwa hivyo fedha ziko kule Central Bank of Kenya, banki kuu ya Kenya ambayo governor yeye hana saini kule. Waliona saini kule ni maofisa wangu katika wizara ya fedha, na mimi mwenyewe ndio huwa na forward zile barua kwa Central Bank ndio waweze kulipwa wanakandarasi. Zile pesa zikichukuliwa kule haziji kwenye mifuko ya Kwale. Zikiingia tu pale, ukifinya tu button hivi, inalipa wanakandarasi wote. Kwa hivyo wizara usika itaambiwa tu wale wanakandarasi wako wote wamelipwa na hizo wizara nyingine. Sasa wakati mwingine tunalipa zaidi ya wakandarasi 300. Kwa mfano governor ni mlafi ama governor ni mfisadi. Kwa mfano kuzungumza na wanakandarasi zaidi ya 500, tunahitaji mahema kama haya. Aite mkutano kama huu. Azungumze nia yake ya vile anavyotaka pesa zirudi kwenye mifuko yake. Na kama atajihusisha labda na simu moja baada nyingine, huu governor angekuwa alifungwa kitambo. Kwa sababu hii simu ni yake lakini si yake. Kuna wengine nao wako na kazi ya kumsikiliza yeye tu kila siku. Anaambia ze governor, akabisha na hii uchaku naye. Kwa hivyo sio rahisi. Hapo nataka tuelewane vizuri kabisa. Kwa hivyo governor yeye mkono wake haushiki pesa. Mimi kama waziri wa pesa pia mkono wangu haushiki pesa. Yani ni karatasi kwa karatasi mpaka ukilipa, ni system pesa zinaingia kwa accounts za wale ambao wanataka kulipwa.